kuna ahadi ambazo alizitoa za siku 100 za kuajiri walimu 7,000 pamoja na watumishi wa afya 5,000 Tanzania nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna katika yale tuseme maazimio aliyoweka kwa siku 100, kuna ambayo ilikuwa ni level ya kitaifa, lakini kuna ambayo ilikuwa ni level ya kwetu sisi chini. Nasema kwamba tunaendelea kuishukuru serikali kwa sababu yale ya kitaifa pia yameanza kufanyiwa kazi kwa asilimia kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo tunapoongea tumpokea watumishi zaidi ya 78, ambao katika 78 48 ni wa afya, ambao katika hao 48 ukiangalia eneo kubwa tumejenga sana vituo vya afya ambao viko vinahitaji watumishi, na tuko tunatumia mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kuajiri watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewapanga kwenye maeneo yote mpaka sasa ambao tumetoa kipaumbele sana ni maeneo ambayo tumejenga vituo vya afya ambao tumepeleka watumishi wengi zaidi, kwa sababu kama wale wauguzi ambao sasa ndio wanatumika kwa asilimia kubwa kwenye vile vituo tumewapata zaidi ya 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni kwamba tumepata watumishi na sisi wenyewe mpaka tumefurahi, kwa sababu eneo kubwa ambalo tulikuwa tunatumia nguvu kubwa sana ni vituo vile ambavyo vimejengwa hapa Tumiki, Kenya, Ileza pamoja na Kapalala. Wote tumepeleka watumishi wa kutosha na vituo vile vitaendelea kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi nyingine Mheshimiwa Rais alikuwa ametoa ni kuleta watumishi idara ya elimu. Tumepokea walimu wa sekondari 27. Katika hao watumishi 27, ukisoma ile ahadi yake nasema kwamba ataleta watumishi ambao ni walimu wa science pamoja na wanasema masomo ya kemia na hisabati pamoja na science. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika 27 na waongelea tumepokea 17 walimu wa science, na mpaka leo tunapoongea katika hao walimu wamesha ripoti 90% mpaka jana.